hata pesa ya COVID wanaiba, wanagoi. Watu wana adabu kabisa. Watu wanakufa kwa kukosa dawa, watu wanakufa kwa sababu ya janga hili, watu wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa ajira, na kazi yao ni wizi. Ndipo tunaambia President Kenyatta, siku za kwenda nyumbani zinakaribia. The only thing you can leave behind is a clean government. Forget about the big four. Ukiweza kutuachia Kenya ambayo umepunguka ufisadi. Last year tunaambiwa ni 900 billion. Pesa ambazo kigawa na population ya Kenya, kila mtu hata mtoto mdogo ataweza kupata shilingi 25,000. It's a very unfortunate situation. Na ukisikia sahihi wanazunguka wakitukanana, hayo matusi bana Karungu alikuwa anasema, wakitafuta viti ili hali watu wanaumia. Treason. The katiba that we have says two terms. Ile hakuweza kufanya na hii miaka kumi, hataweza kufanya. Kwa hivyo, afanye bidii, amalize tamu yake, aende nyumbani, wengine wataendelea.